Na mimi niendelee kuwakumbusha wakati nachangia, niendelee kuwakumbusha alipoishia Heche Mheshimiwa John, kwa kuwakumbusha kwamba mliahidi milioni 50 kila kijiji. Mimi niwakumbushe pia mliwaahidi walimu laptop moja kwa kila mwalimu, lakini tunaona mpaka leo kimya. Na kwa niaba ya walimu wa Tanzania nzima wakiwemo walimu wa Mbeya mjini, nakumbusha ahadi hii ya walimu kuhusu milioni 50 kila kijiji. Sisi Mbeya pia tunazisubiri, nishasema Mbeya tuna mitaa 181. Kwa hiyo mitaa 181 mara milioni 50 tunaidai serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwa mujibu wa ahadi yake bilioni 9.5 kabla ya uchaguzi wa mwakani, vinginevyo atatukuta kwenye kampeni na tutamhoji kuhusu swala hili. Mheshimiwa naibu speaker, kuna mambo yanavyokwenda hata mimi najiuliza sana. Kama alivyojiuliza Msigwa jana, makamishna wa TRA wanne katika miaka mitatu wametumbuliwa. Inakuwaje waziri anabaki? Inakuwaje katibu mkuu hazina anabaki? Lazima uonevu, kwa sababu haiwezekani wale kule wanakosea alafu huku juu kuko sawa. Na mimi nashauri, japokuwa si mpenzi wa mawaziri kuwa wabunge kama katiba ya Warioba ilivyotaka, mimi si mpenzi wa mawaziri kuwa wabunge, lakini kwa kuwa sasa hivi ndio hali iko hivyo, naona sasa ifike wakati tuhakikishe kwamba kama ilivyo kwa waziri mkuu ni lazima atoke kwenye jimbo, basi tuchague baadhi ya wizara nyeti kama wizara ya fedha, ili mtu anayeteuliwa kuwa waziri wa fedha lazima atokane na jimbo au ametokana na wananchi, kwa sababu vinginevyo kuwateua watu ambao wametoka jalalani kama kabudi maana yake ni nini? Maana yake wanakuwa hawana connection na moja kwa moja na wananchi. Mheshimiwa naibu spika, weza madaraka yake. Mheshimiwa naibu spika, mchangiaji anayechangia sasa anafahamu kabisa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naomba Mheshimiwa naibu spika niiweke vizuri, kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza kabisa mamlaka ya rais ya kuanzisha na kufuta madaraka ya namna mbalimbali katika utumishi wa umma. Lakini vile vile kifungu cha pili kinaeleza namna rais anavyoweza kushirikisha uteuzi wa viongozi mbalimbali na kuwapa nafasi ya kuwajibika katika maeneo mbalimbali, na kifungu cha 37(1) vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoanza sasa katika bunge hili kujadili namna zilizofanywa za kuteua viongozi na hasa mawaziri, na uteuzi uliofanyika na Mheshimiwa Rais, hata kama mbunge aliyeteuliwa kwenye nafasi hiyo hakuchaguliwa na wananchi, lakini ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kushika nafasi ya waziri wa fedha katika bunge letu. Mheshimiwa wabunge amesimama, Mheshimiwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kwa mujibu wa kanuni ya 64 fasili ya kwanza D na E, akizungumzia kwamba mchangiaji mheshimiwa alivyoeleza kuhusu mamlaka ya rais ya kuteua baadhi ya viongozi ambao wametajwa kwenye katiba yetu kifungu cha ibara ya 36 na 37, na ameeleza muktadha ambao sina haja ya kurejea kwa sababu wote tumemsikia, lakini ameenda mahususi kwenye mchango uliokuwa na mhusu Mheshimiwa waziri wa fedha na pengine na viongozi wengine ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais pia kwa mujibu wa katiba na kwa mamlaka alionayo, alafu akawateua kuwa wabunge na baadaye akawateua kuwa mawaziri katika wizara mbalimbali. Mheshimiwa Jenista anatueleza kwamba Mheshimiwa Mbilinyi katika mchango wake
kwa kuwa amejaribu kuonesha kwamba pengine hawa mawaziri wawe wanatokana, baadhi ya mawaziri wawe wanatokana na wabunge wanaotokana na majimbo. Waheshimiwa wabunge wa katiba yetu, hata hao wametajwa, wale wanaotakiwa kutokana na majimbo. Kwa hiyo kanuni hii, katiba yetu iko wazi, ni viongozi gani watachaguliwa kwa namna gani, kama ambavyo katiba hiyo hiyo inaeleza kwa kinagaubaga namna ambavyo rais anaweza kutumia. Kwa kipande hicho ni mawazo yake yeye, lakini kwa eneo la kuonesha kana kwamba pengine kwa namna moja ama nyingine rais kwa sasa kutumia madaraka yake yale alionayo kikatiba kuteua namna alivyoteua yeye, hilo litakuwa haliko sawa sawa. Kwa hivyo mnyoshe vizuri mchango wako kuhusu mawazo yako wewe, huo unatakiwa uweke kwamba ni mawazo yako wewe kwa namna hiyo. Lakini kwa namna ya, ukiweka kwa namna ya kukosoa uteuzi wa mheshimiwa rais, hapo kuna shida kikatiba. Kwa hiyo nimeaeleza haya ili unyooshe mchango wako vizuri. Ukiweka kwa namna ya kukosoa uteuzi wa rais, hapo kuna tabu kwa sababu katiba utakuwa naikosea. Lakini ukitoa mawazo yako, maana yake mawazo hayo yanaweza yakatumika huko baadaye mambo kama hayo yanapofanywa kazi. Kwa hiyo tufuate huo utaratibu. Mheshimiwa Mbilinyi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kimsingi yani nafikiri wewe umenielewa, ila Madam Minister alikuwa either hajanielewa au labda alikuwa amesinzia kidogo, lakini au anapotosha kwa makusudi kwa namna ya kumpendeza Mheshimiwa Rais ili aendelee kukalia kile kiti. Lakini wewe umenisikia vizuri, na nilichokisema ndio nilichokisema. Mawazo yangu kwamba kama ilivyokuwa kwa waziri mkuu kwamba lazima atokane na jimbo, basi tuchague baadhi ya wizara nyeti kama wizara ya fedha, wizara ya mambo ya nje ambayo ina maslahi mapana zaidi, wale watu wasitoke majalalani. Hiyo ndio ilikuwa mawazo yangu mimi. Na Mheshimiwa Spika, mpaka nasimamishwa nilikuwa nimetumia dakika 2, kwa hiyo na dakika zangu 8. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii kwa maoni yangu, Mheshimiwa Naibu Spika, unakuja kwenye uraiani ni sawa sawa na Mheshimiwa Sugu alipotoka kwenye muziki akaja kwenye ubunge. Mheshimiwa Mbilinyi, unaipokea taarifa hii? Ndo wale mapoyoyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii kwa maeneo mengi imekaa kisiasa. Utaona kwenye maeneo mengi, ambapo kodi imepunguzwa, kwenye maeneo mengi ambako kodi imepunguzwa wametoa time limit, unasikia mwaka mmoja miwili. Kwenye maeneo ambayo kodi imepandishwa hamna time limit, ni forever. Maana yake nini? Maana yake pale walipotoa time limit, walipopunguza kodi, ni kwamba wanataka watuvushe, wawavushe wananchi kwenye uchaguzi. Baada hapo miaka miwili ikipita, mmeshapita, mnaenda kupandisha tena kodi kwenye bidhaa zile. Huo ujanja tumeugundua kwa niaba ya wananchi, na tutaendelea kuwakaba. Taarifa mheshimiwa. Taarifa. Mheshimiwa Mbilinyi, kuna taarifa. Mheshimiwa Nyongo, naomba nimtaarifu Mheshimiwa Mbilinyi rafiki yangu kama ifuatavyo, kwamba maeneo mengi ya kodi iliyotolewa time limit ni yale maeneo ambayo tunashirikiana katika kodi hizo kwa East Africa. Kwa hiyo maeneo yale ambayo yametolewa time limit ni kwa ajili ya kutizama kama yatakuwa na tija katika marekebisho hayo. Ni hilo tu mheshimiwa nitaka nitoa taarifa. Mheshimiwa Mbilinyi, unaipokea taarifa hiyo? Kwanza mimi sio rafiki yake. Tumekutana hapa Dodoma tu na tuna mazingira yote yaliyotokea kujenga urafiki. Mimi umdani rafiki zangu kina Chenge, rafiki zangu kina Dr. Mwinyi, rafiki yangu Jenista Mwagama, rafiki yangu Dr. Mpango. Mimi sina urafiki na waziri mdogo. Naomba nilindwe muda wangu mheshimiwa Madam Naibu Speaker. Mlindie muda wangu. Mheshimiwa
Mheshimiwa, narudia tena, bajeti hii na mipango yote mliokuwa nayo ni vigumu sana kutekelezeka. Why? Kwa sababu hakuna morali kwa wafanyakazi na watumishi wa serikali. Watumishi hawa, mipango yote, ambition zenu zote mnazozisema, mtafanya hivi, zinatakiwa zitekelezwe na watu. Watu hao ni watumishi na wafanyakazi ambao kimsingi mmegoma kuwaongezea mishahara kwa mwaka wa 4 sasa. Sasa watu hawana morali. Watu hawajaongezea mishahara. Mnasema kwamba kuna hiki kuna kile. Watatekelezaje hiyo mipango wakati wamenuna? Mliona pale wakati wa Mei Mosi mheshimiwa anahutubia wafanyakazi, wote wamenuna pale chini, hakuna hata mtu anashangilia. Hiyo ndio hali, inaitwa somba mood. Lakini mara nyingi tumekuwa tunasema ili tukuze uchumi tusitegemee kodi tu, tutegemee pia na investment mbalimbali hususan FDI, foreign direct investments, uwekezaji kutoka nje. Sasa ili kufanikisha hizi FDI inahitajika diplomasia ya hali ya juu na sio diplomasia mbovu ya kibabe. Waziri wa mambo ya nje anawaita wazungu mabeberu. Waziri wa fedha anawaita watu wao marafiki wa maendeleo. Same country, same president, same government. Msimamo ni upi? Tuliona hapa wakati wa bajeti ya mambo ya nje, mliwafukuza mabalozi wasirudi jioni kwa majumuisho ili Profesa Kabudi awatukane. Hawakuja. Matokeo yake nini? Sehemu ambayo mnataka wawasikilize kwenye wizara ya fedha mkawaita, na wao wakajua hawa wanayeyusha. Ndio maana kila anayesimama pale, fulani anamwakilisha balozi wa watu, fulani anamwakilisha balozi wa watu, fulani anamwakilisha balozi wa watu. Hawakuja. Mnafikiria wajui kinachoendelea? Sisi tunakutana nao, tunaongea nao, wanajua kila kitu kinachoendelea kwenye nchi. Wanajua mambo mengi kuliko hata vile tunavyojua sisi. Taarifa. Natamani singesema kitu, lakini kwa niseme tu sipokei. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hili swala tunaambiwa miradi mipya haijawahi kutokea. Waambieni wananchi ukweli. Ishu kama SGR, Standard Gauge Railway. Sio standard SGR, Standard Gauge Railway. Sio treni ya umeme, ni vitu viwili tofauti. Na Standard Gauge nchi hii sio kwa mara ya kwanza inajengwa. Reli ya Kazara ni Standard Gauge SGR. Gauge SGR ni yale mataruma, aina ya mataruma. Sio swala la umeme. Umeme ni tofauti. Yaani ilivyo mheshimiwa Naibu Spika, hata ile reli ya kati iliyojengwa 1901, ukitaka itumie umeme, you can do it. Unaweka njia ya umeme, unaweka source yake ya umeme, unaweka mabewa ya umeme, inaenda. Yani umeme ni kama vile utumie umeme, dizeli, gesi, petroli, ni energy. Kwa hiyo mnawaambia watu kwamba haijawahi kutokea SGR. SGR alijenga Nyerere na Kaunda miaka ya 60 huko. Reli ya Tazara ni SGR mheshimiwa. Kwa hiyo muwe mnawaambia watu ukweli, msiwayumbishe. Tunasema kuhusu viwanda, naomba nishauri Mpango, wakati tunasisitiza viwanda hili na wizara ya viwanda, lakini wizara ni kwako sasa, wizara ya fedha, muangalie namna ya kupunguza au kukata kabisa kwa muda fulani, kwamba target yetu ni viwanda vingapi kwa miaka mingapi. Viwanda labda 1000 kwa miaka mitano. Hiyo miaka mitano freeze kodi zote kwa malighafi, machinery, vifaa vyote vinavyohusiana na kuanzisha viwanda. Wacha vipite bandarini pale bure, sio lazima vipitie TIC, kwa sababu unavyoweka chombo tena unasema bure, lakini pita TIC. Tayari umekuwa wabongo, tayari umeshatengeneza mchongo hapo na mikwamo hapa na pale. Na ndio maana hata rais mwenyewe anafikia sehemu anasema anzisha tu biashara, osha watakuja baadaye, nemki watakuja baadaye. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Toa tozo mheshimiwa Mpango. Mnasema mmeondoa tozo 54.
tozo 54 ukiangalia tozo moja 20,000 nyingine 100,000, ondoeni tozo nemki 1,500,000 kwa mwaka, ondoeni tozo OSHA 3 milioni kwa mwaka. Hizo ndio wanazolilia wafanyabiashara, na sio hivi vitozo tozo vya karanga karanga hivi vidogo vidogo, ni tozo zile kubwa 1,500,000, 3 milioni, 5 milioni, sijui vati shingapi. Zile ndio tunazotaka mziondoe, muondoe na import zote zinazohusiana na uanzishaji viwanda, iwe machinery, iwe sijui malighafi gani, iwe anything building materials za hivyo viwanda, freeze code kwa time limit ambayo unataka umejipangia kujenga viwanda, freeze code, uone watu watakavyootesha viwanda kiurahisi. Asante sana.